Haya, asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Viongozi wote wenzangu, rafiki yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya cooperatives na SMEs, ndugu wananchi wa Kakamega, wa Kenya wenzangu, hamjambo? Kakamega murembe, murembe handi, muri muoyo, muri baramu, musangalire, mwami Yesu itsomiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi tuseme Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kufika Kakamega tena. Nataka pia nimshukuru rafiki yangu Wycliffe Oparanya kwa sababu ya kutualika hapa leo katika sherehe hii ya shukurani. Na tumekuja kumshukuru Mungu kwa sababu mbali na mipango ya binadamu kuna vile Mungu amepanga. Huyu Oparanya hajakuwa waziri kwa bahati. Hajakuwa waziri kwa sababu ya mambo mengine. Amekuwa waziri kwa sababu Mungu amempangia awe waziri wakati huu, ili tuweze kuungana sisi zote kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu waziri Oparanya, mimi nakujua sana na nakuelewa. Wewe na mimi tumekuwa mawaziri wakati wa ile serikali ya muungano. Wewe umefanya kazi katika Ministry of Planning, Vision 2030, ambayo ni ruwaza ambayo tunafuata kama taifa. Wewe umechangia sehemu kubwa kwa sababu wewe ndio ulikuwa waziri, ulisimamia. Mimi nakujua vile vile ukiwa gavana wetu wa hapa Kakamega. Na kwa sababu hiyo, I have no doubt in my mind that you have what it takes to move our country forward in the ministry that you have an opportunity to serve. Kwa hivyo waziri, nimekuja hapa nikueleze ya kwamba wewe uko na kibali ya Mungu na uko na nafasi ya kufanya kazi na mimi na baraza letu mawaziri na Wakenya na viongozi wengine wote katika kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Wananchi wa Kakamega, huyo mungwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakati wa mambo nilikuwa na panga maneno, nikasema huyu Oparanya, kwa sababu ya vile nilimuona akifanya kazi katika mambo ya planning, kwa sababu nilimuona vile alifanya kazi kama gavana wenu, uadilifu alionayo, kujitolea alionayo, bidii alionayo, na vile vile kwa sababu manifesto yetu ya Kenya Kwanza na manifesto ya ODM kuna mahali zinakutana. Ukisoma manifesto yote mbili inazungumzia maneno ya watu ambao ni wa chini. Inazungumzia maneno ya universal health coverage. Inazungumzia maneno ya housing. Inazungumzia maneno mengi ambayo yanafanana. Na kwa sababu hiyo najua ya kwamba hakutakuwa na matatizo yoyote. Mheshimiwa Oparanya na ndugu zake wale wengine ambao tumeungana pamoja kutekeleza ruwaza ya taifa la Kenya ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. I have no doubt in my mind that it will be easy for my friend Oparanya with the rest of cabinet for us to work together because there are many things in our manifestos that bring us together than things that put us in separate corners. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, najua nimekuambia ya kwamba umenieleza ya kwamba nikupatia nafasi. Wacha niseme mbele ya hawa wananchi wa hapa Kakamega ya kwamba uko na nafasi wazi kutekeleza wajibu wako. Nitasema hivi, katika wizara ambayo Mheshimiwa Oparanya atakuwa anasimamia, amesema vizuri kwamba serikali na ile formal employment ni watu karibu milioni 3, lakini wale watu wanaajiriwa na MSMEs, ile sehemu Oparanya anasimamia, watu wa biashara ndogo ndogo, watu wa cooperative ni watu milioni 15. Na katika hiyo watu milioni 15 watakutegemea wewe katika ile mpango tuko nayo, ili tuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa biashara zao ziendelee, wazidi na kuongeza ajira katika sehemu hiyo. And I have no doubt in my mind that we are going to deliver on making sure that the private sector, the small, medium enterprises have an opportunity not only to expand their businesses but to employ more people in that sector, because at the moment 85% of all employment is in the small, micro and medium enterprises. Waziri, katika wizara yako uko na shilingi ama programs kwa sasa ya shilingi bilioni 35. Hiyo bilioni 35 tuko na project ya Kenya Jobs and Economic Transformation Project yenye iko na pesa bilioni 13. Hiyo program ni ya mahasla hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kusaidiwa ili kufanya co-investment. Na mimi nakuelewa kwa sababu umesoma vizuri mambo ya biashara. That is why uko na title FCPA, yani kuelewa ya kwamba unaelewa mambo ya hesabu. Hapo kwa hesabu unisaidie, ndio hawa watu wapate pesa nyingi ya kuhesabu. Pia tuko na program ya supporting access to finance and enterprise recovery yenye iko na bilioni 4, na hiyo pia itasaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, wale watu wenye wako kwa sako, wale mahasla wako kwa sako, hata hawa wa bodaboda. Uko na bilioni 4 ambayo unaweza kuwasaidia, wakijipanga vizuri wanaweza kupatiwa loan ama mkopo na serikali kwa riba ya chini, ndio tuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kupeleka mambo yetu mbele. Pale vile vile tuko na program yenye iko na bilioni nyingine 12 inaitwa National Youth Towards Advancement. Hiyo program itatusaidia kupatia grants, pesa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. And I want to tell you, Waziri, you have my absolute support to make sure you deliver on these commitments. Kama kuna watu uko katikati ambao wataleta kisirani, please Waziri, tayari nilitangaza hapa Kakamega mambo ni matatu. Mtu anataka kuiba pesa ya wananchi, mtu analeta kinyoriro huko katikati, kutana na hawa, kwa sababu lazima tuondoe ufisadi na wizi ambayo inazuia wananchi wengi wapate haki yao, wapate pesa ambayo serikali imewapangia. Mimi nataka vile vile niseme hivi, program ya Hustler Fund, wa Kenya 50,000 kila asubuhi wanaamuka kukopa pesa kwa Hustler Fund. 50,000 Kenyans every morning they wake up to borrow money from Hustler Fund. That is the program, waziri, you're going to learn. Tayari wamekopa karibu shilingi bilioni 52. Na hawa watu ni wazuri, wanakopa wakilipa. 80%. Kuna wachache kidogo wako na maneno, lakini tutapangia hawa mbele hapo. Sindio? Lakini wengi wao, repayment ya Hustler Fund is 79%. Mimi najua waziri, tayari nimekuwekea kwa budget ya mwaka huu shilingi bilioni 3 ya kuongezea. Already we have released 1 billion shillings to the State Department responsible for the Hustler Fund. I am very confident that under your leadership, more Kenyans are going to access Hustler Fund. Mwezi ujao, najua waziri, unajua ya kwamba tunaweka launching ya awamu ya pili. Zile tutapatia pesa, sio watu binafsi sasa. Hata wale wako katika SMEs, wale wafanyibiashara, ambayo watapata pesa mpaka shilingi milioni 1 wanaweza kukopa kutoka Hustler Fund. And I am very confident you are going to take charge na sote tutasonga mbele. Hapo vile vile tuko na cooperative amendment bill. Mimi nakuuliza waziri, sasa usukumane tuweze kuwa na sheria. Wale ile cooperatives nyingi zimekufa Kenya, zimeuawa na usimamizi mbaya na wizi. Na ndio sababu hiyo tumepeleka bunge amendment ya sheria, ndio tuwe na usimamizi mzuri wa kuzuia wizi na usimamizi mbaya. Tunataka hiyo bill ikamilishwe bunge, alafu tusaidie kuhakikisha kwamba our cooperative movement becomes a source of funds, becomes a source of hope for millions of cooperators in Kenya. Tuko na pesa tumeweka katika dairy kusaidia wakulima wetu wa maziwa, iko chini yako. Tuko na pesa tumeweka ya mambo ya kahawa kusaidia wakulima wetu wa kahawa Kenya mzima, wakulima wetu wa dairy Kenya mzima, iko chini yako. Na unajua wakulima wa maziwa, wa kahawa, wa sukari, wale wa chai ni watu wa kufanya bidii. We are going to work with you to make sure that you deliver on these commitments that we have made to the people of Kenya so that we can grow our country to the next level. You have the requisite experience, you have the requisite knowledge and understanding, and therefore I have no doubt in my mind that we are in for better times in that ministry and in our country. Mimi vile vile nataka kusema nikiwa hapa Kakamega ya kwamba hapa tuko na kilimo ya sukari. Tuko na Mumias hapa. Tuko na Nzoia pale. Tuko na Sony Sugar. Tuko na Chemelili. Tuko na Muhoroni. Mimi nataka niseme vile nilisema wakati nilikuwa hapa. Sasa tumenyorosha maneno ya Mumias. Mumias sasa kuanzia mwaka huu wale wanapeleka mazao yao Mumias. Vile tunapatiana bonus ya chai beginning end of this year, the first year, hata nyinyi wakulima wa sukari mtapata bonus kama wale wengine. Ile imebaki sasa ni kunyorosha Nzoia. Pale kuna watu wametupeleka kotini, wanatuzungusha pale kotini. Lakini mimi najua ya kwamba tukimalizana na kotini anytime in the near future, maybe a month or two from now, sisi tunataka kufanya ile usimamizi ambayo itafanya mambo matatu. Niliwaambia usimamizi ambayo italipa mkulima kwa muda, italipa bei ya sawasawa, italipa wafanyikazi na pia iweze kutoa bonus kwa wakulima wetu. It is time that we change the way we do our business in the sugar industry so that we can benefit farmers instead of benefiting importers. Kwa hivyo mimi niko tayari, na sasa kwa sababu Oparanya yuko hapa na anaelewa hii maneno ya Mumias, Sasa mimi nitaungana na yeye na viongozi wale wengine wa sehemu hii tuhakikishe ya kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Hivi karibuni mimi nitatuma huyu waziri wetu Opio Ondai ambaye ni waziri wa stima hapa Kakamega kwa ile mpango nilitafuta pesa ya last mile connectivity. Tumewapatia watu wa Kakamega shilingi bilioni 2.7 2.7 billion ya kuunganisha stima watu 1032 wapya. Hiyo kazi ya kusambaza stima iende kwa vijiji, hiyo ni kazi nimepatia huyo Opio Ondai aanze kusukuma hapa. Na usichelewe waziri, ukuje mapema, ungana na hao wabunge. Kila mbunge tumemueleza pesa ya constituency yake ni pesa ngapi. Sasa kila mbunge asimamie na atueleze mahali gani kuna giza, ndio tuweze kuweka stima, tuondoe giza ili tuweze kusukuma mbele maendeleo pamoja. Vile vile mnajua tayari tumepatiana kandarasi ile ya gold refinery hapa Kakamega. Contractor tayari yuko kwa ground hapa. Nitatuma waziri Joho akuje hakikishe ya kwamba ndani ya mwaka moja hiyo refinery iwe tayari, ndio tuanze kusukumana na mambo ya mining, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na mambo ya mining lakini haina usimamizi mzuri. We want to make sure that whether we are artisanal miners or whatever other miners, we have a program and a plan that benefits the majority of Kenyans. Hapa Vihiga mnajua vile vile tuko na kandarasi ambaye atatumia shilingi bilioni 2.5. Huyo Tijilo anajua. Tumeshakubaliana, mwanakandarasi yuko kwa ground. Vile vile tutafuatilia, ndio wakati tunasukuma maendeleo ya Kenya mbele, Kakamega hii isibaki nyuma. We must be together. Mimi nawashukuru sana. Kuna mambo mengine ambayo kwa sababu leo tumekuja sherehe ya ndugu yangu Oparanya, yale mengine nitakuja hapa Kakamega ziara ya maendeleo, na nitakuja tupangane na maendeleo ya Kakamega. Ile mimi nataka niwaulize, mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na mirengo tena. Hatutaki siasa yetu ya Kenya iendeshwe na ukabila. Hatutaki tena migawanyiko katika taifa letu la Kenya. Ndio nikaamua nikasema wacha nitengeneze serikali ama baraza la mawaziri yenye inawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo huyu mheshimiwa Oparanya akawa mmoja wao. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this is not about short-term issues. There are things that bring us together as a nation. And there comes a time as a nation that the interest of Kenya supersede the interest of political formations or the partisan interest of parties or the personal interest of leaders. There comes a time when the nation, the interests of Kenya, the prosperity of our country, the transformation of our nation, the unity of all Kenyans comes first. And this is such a time. Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi. Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM. Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini, kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Ama namna gani? Naona Simbarati hapa ananiambia wewe sijui. Pole pole. Kala kala. Ama namna gani? Si namna hiyo. Kwa sababu sisi tuko team moja. Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM. Si namna hiyo. Huyu Oparanya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM. Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ula alikuwa jana na ula ako leo na ula atakuwa kesho, si ni sawa? What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote. Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke polepole. Sisi tulikuwa hapo mbeleni. Sisi tu ama namna gani jameni? Tuko pamoja. So we want to work together so that we can bring the country together. And awacha mimi niwaeleze. It is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. Kwa hivyo, na hiyo ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ile maneno imesemekana pale mbeleni. Msamaha ni kitu ya muhimu na ni kitu mzuri. Kama kuna mahali tumekoseana na maneno, unajua huyu Tindi Mwale amesema matusi sijui nini. Sasa wengine wetu tumezoea matusi. So tunaendelea tu. Tunakutukana unasonga. Hakuna problem. Lakini hiyo kusameheana ni kitu mzuri. Ama namna gani jameni? Sasa kila mmoja wetu, because we have to live together, we have to work together as a nation. Hiyo kusameheana, tusameheane mahali kumetokea makosa, tusameheane ndio tuweze kutembea kama Wakenya pamoja. Na tukisonga namna hiyo tutafika mahali tunataka kwenda tukiwa sote pamoja. And therefore, I want to say I am very happy that today we are here. Sisi wote tumeungana kwa sababu we have an opportunity as a country to produce the next chairman of Africa Union Commission. We must work together. It is not a position that belongs to a person. It is our collective position as a country. And therefore, all of us must support our former Prime Minister, Raila Odinga, for that position, because it is a position that will give us as a country an opportunity to serve in that level. And we have confidence that our former Prime Minister has the requisite experience, understanding and knowledge to provide leadership for our continent, because our continent is our future market, is our future in all aspects, and therefore we must position ourselves appropriately. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi sitaki kusema kuzidi sana. Mimi nataka niwashukuru. Ni kweli mama Mrs. Oparanya amesema mke wangu Rachel alisomea hapa Butere. Si ndio? Kutoka form 1 mpaka form 6. Amezaliwa hapa Likuyani, hapa Kakamega. Kwa hivyo sasa nyinyi ni mashemeji, si ndio? Na unajua kama mtu ni shemeji anaendelea tu kulipa mahari. Hata hii ya Oparanya ni installment ya kulipa ama namna gani? Kwa sababu unasikia mahari haiishi, unalipa, lakini wale washemeji tu wanasema bado. So tutaendelea na hiyo installment na tuko pamoja. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa kushirikiana pamoja na mimi. Sisi wote tuungane, tutembee pamoja kama wananchi wa Kenya. Muungane pia kama viongozi. Gavana wenu hapa mheshimiwa Baraza Fernandez, tumekubaliana na yeye mambo ya CHPs, hawa community health promoters, kwa sababu tunataka kuanza afya pale chini. Tuhakikisha kwamba kila kijiji kuna muuguzi, na tukisonga juu ile program yetu ya universal health coverage, vile waziri Mulongo hii amesema, tutapangana ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atateseka tena kwa mambo ya afya, kulipishwa ama kuuza ng'ombe ama kuuza shamba, kulipa gharama ya hospitali. Tuwe na mpango na taratibu ambayo serikali itaweza kubeba yale yote ya afya kwa Wakenya wote. Mnajua huyu mzee Atoli ndiye alinikimbiza sana, mpaka akasema miti ikatwe. Mlisikia akisema kateni miti? Sasa jameni, pandeni miti. Tumebadilisha maneno sasa kwa sababu ya mambo ya janga la climate change. Tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na Kakamega mchangie, hata kama mko na msitu mkubwa, mchangie katika kupanda miti. Hata Atuoli amekubali, tuache kukata miti, tupande miti. Ama namna gani? Ama Atuoli bado uko na kukata miti? So otherwise, watu wa Kakamega, mimi nimeshukuru sana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Oparanya ameniambia yeye alikuwa anajenga hii shule hapa na amekwama, si ndio? Sasa wewe Oparanya, nitakusaidia milioni 10 ndio ukamilishe hii shule, kwa sababu sasa wewe ukipotea, na wewe ni waziri wangu, hata mimi napata hasara. Ama namna gani? Si mtu akikwama hata mimi nitakwama, hata nikwamisha. So wacha nitakusaidia kujenga hiyo kujenga hii shule, na kabla sijatoka hapa nitakuachia ndio uanze kesho. Mimi nataka hiyo kazi ianze kesho. Nianzishe kidogo, alafu hiyo ingine nitatumana baadaye, lakini ya kuanzisha kesho niko naye. Otherwise, watu wa Kakamega, mimi nimefurahi sana, na mimi nawashukuru jameni. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, mmekubali nifanye kazi na huyu muungwana? Mnasema nifanye kazi na Oparanya anisaidie kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya? Hebu nione wale wanasema tumekubali. Mimi nauliza, niko na swali lingine. Mnakubali tuungane kama wa Kenya ama mnataka tutengane? Tuungane ama tutengane? Tuungane sisi wote. Ndio tusukume Kenya mbele. Tupange masomo ya watoto wetu pamoja, kilimo pamoja, tujenge barabara pamoja, na stima pamoja. Hebu ni wale wana anasema tuungane na tuende mbele pamoja. Bas, Junet, umeona sasa raia wamesema tuungane. Wewe utozi, raia wamesema tuungane. Kama namna gani? Kwa hivyo, asanteni sana. Oriomuno, Nyasaye mulinde. Naomba sote tusimame na kumruhusu Mheshimiwa Rais kuondoka kwa hiari yake.